tunamshukuru mama kwa kutuletea mradi huu kwa sababu tumenufaika sana na tunaendelea kunufaika, na mpaka utakapoisha kwa kweli tutakuwa tuko mbali kimaendeleo. Na tumeletewa shule, majengo mengi, na watoto wetu watasoma. Kwa kweli tunamshukuru mama. Mimi nanufaika kwa sababu mimi ni mamalishe, na ina maana na supply chakula kwa mafundi, na kwa sababu nafanya hivyo ina maana kwamba nategemea kunufaika zaidi. Sababu hizo bilioni 3 zilivyokuja zinavyokuja, na mimi pia ni mojawapo wa kupata hizo hela. Kwa hiyo na tumaini mpaka mradi utakapoisha basi mambo yatakuwa mazuri sana na watoto wangu wataendelea kusoma. Ni mojawapo kati ya watu ambao wamenufaika na mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari kwa ajili ya wasichana. Napenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha mradi huu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mimi kama fundi nimefurahi na mradi huu na nimenufaika kwa namna moja ama nyingine katika shughuli tunazozifanya hapa, kama jinsi unavyoona majengo. Kwa hiyo tunapambana ili mradi tuweze kupata chochote kitu, na tunaendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamwomba endelee kuwa na moyo wa kujitoa na kuendelea kuweka fedha kwa ajili ya miradi na maendeleo ya taifa. Mimi niwapongeze kwamba mmepata ajira hapa. Hii ni sehemu ya ajira. Hongereni sana. Tuendelee kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameleta fedha hizi hapa kwa ajili ya ujenzi wa shule hii sekondari ya wasichana. Na ndio maana na nyinyi sasa mkapata nini? Ajira. Ile pesa ni mkapata ajira. Mtaendelea kufanya hapa kama mnakuwa waaminifu, mnafanya kazi kwa uaminifu, basi mtakuwepo hapa mpaka mnamaliza jengo. Na nyinyi mtakuwa ni wamoja kati ya historia ambao wamejenga shule ya sekondari hii. Kwa hiyo tuendelee kumunga mkono Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wanahangaika nasema hakuna ajira. Hakuna ajira, ndio hizi ambazo zinajitokeza huku. Hii ni ajira mojawapo. Uongo kweli mababa zangu? Eh, kwa sababu unapata chochote hapa, unaondoka unaenda kwenye familia yako, unapata mnapata riziki, au sio? Kwa hiyo nawaombeni sana. Mmewekwa hapo, mfanye kazi kwa uaminifu mkubwa.